Bwalya. We capacity am MK14 am kete na Bwalya. And I took any MK14. You hold the MK14. Goal striker. MK14. Kufunga. Ni kazi yake. Kushangilia. Ni kazi ya mashabiki. Simba unaweka bao la tatu kupitia kwa MK14 Medi Kagere. Tabasamu imetanda. Dubwalya weka pasi ya bilioni moja hivi. MK14 anakwenda kugusa mpira ule kimaajabu. Iwe mvua iwe jua. Ameseleleka na kuingia ndani kule. Roho inataka kumtoka kwenye nyavu kule. Kilio kimemtawala. Wanalia pole. Thalatha bin Sufri, Justin Bilal.